Wacha Nairobi isikie bana nikinegotiate na landlord. Nairobi ikaniita kando ikaniuliza, wewe, kwa nini hauna rent? Nikaambia, ah, mazee, savings kidogo nilicheza rough, sina savings ndio kwa maana ninashindwa kulipa rent. Savings ilienda wapi? Ah, I don't know if you remember correctly, but savings ndio tulifanya naye harusi. Nilikukataza mambo ya kufanya harusi na savings. Ukaniambia nini? You got this. Aya, kuja hapa. Hata mimi, I want to got you. I got you. Kuja. Okay. Nairobi. Kua, ai. Kua. Kua, ai, ai. Ah, yeah, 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 wallahi. Wadao. He.